Lakini kusema ukweli jana game ilikuwa imeshika. Kwanza first half tulikuwa tumepelekwa. Na kuambia nilikuwa na goosebumps mimi kama kijana wa Chelsea, I was goosebumps. Ilikuwa kimeumana, nikaanza kusema watue Thiago waeke, I post on my Facebook watue Thiago waeke Colwill, Galagazia tolewe nini, lakini Pochettino akafanya ile kitu. Vijana walicheza na roho nzuri. Enzo akapiga vitu ya tatu angepatia Nkunku. Nkunku alikuwa open. It was a 50-50 thing, but even Nkunku deserved that goal. Alikuwa anataka hiyo bao. Even Enzo pia deserved that bao, because unapata pia watu wamekuwa kimokomoko hosi jana toka nini. So kila mtu alikuwa tuna goosebumps. Except Madueke. Madueke alikuwa nyanya. Madueke ndiye alifanya thing tukafungwa bao ya kwanza, because unaacha mtu alafu unaona Kaisedo anaanguka and then unainua mkono.